Hey. Nono kurang mandi safi, bro. Ya, jauh banget, bro. Eh, dia ni hot. Umpan lagi kau nyumba, bro. Ah, sudah pun gaduh ni, hewa. Ukur nama juga nyumba. Eh? Udah ni hot man, saya tak kucom. Berapa ban? Allah. Hey, semua robato. Maisha imekuwa noma hata kama umesoma, maisha inatugonga bila hata huruma. Mifanya jana wengi. Ah, Tom. Niate. Hey. Hey. Nono kuna mali safi, bro. Ya, ndio hii bali bwana. Eh, na demu ni hot. Umpeleke kwa nyumba, bro. Ah, tunafunga tu nini, hewa. Uko na maji kwa nyumba? Eh? Udemu ni hot man, hata kuchoma. Allah. Wewe na ban. Allah. Allah. Wewe na ban. Najani mikono nimetoka nimesema niku eh bro kuna maji? Unamaanisha nini? Eh wewe utakuchoma bro. Mimi kuna maji tanka mbili kwa nyumba sasa ndio nalafuta nini? Siku niharibia siku. Siku haribia siku ude mta kuba. Wewe vile mna yako hot. Chuko ile vile kama hot. Uchomeki? Sasa. Bro chomeki? Sasa si mwili yangu inachomeka. Sasa inaku inaku. Bro utachomeka. Uchacha nini nalafuta nini? Eh? Niko na maji. Ni mkul. Unaona aje? Uko na zako. Wewe toka hapo uende. Sasa ni mkul. Yaani uende uende umkule. Kama unamaanisha ni mkul. Yaani system ni mkul. Akom hot. Demo akom hot. So atakubani. Sasa tunabaniana huko. So chomeke nikiona bro ni kaka yangu. Jua iku chape. Sa. Kaende kaende. Kuchomeka siku na kwaje tukuja mama Lucy, mama Rasha hospital. Aye jori kodo. Yeni mo. Ibola unlo edion.